Benki ya CRDB inajisikia furaha sana. Sisi ni wanufaika wa kazi kubwa unaoifanya mheshimiwa mgeni rasmi. Katika kipindi cha mwaka mmoja umeibadilisha Zanzibar na umeibadilisha nchi yetu ya Tanzania. Benki yetu hii Islamic Banking kubwa zaidi pia ambacho sitaki kukisahau ni kwamba kama ilivyoelezwa hapo mwanzo itakuwa inaweza kutolewa katika matawi yetu yote kwa hiyo Tanzania nzima na hii ni huduma mpya kabisa kama ilivyoelezwa hapo mwanzo. Waswahili wanasema mambo mazuri hayataki haraka. Na hatimaye leo tunashuhudia mambo mazuri ambayo Watanzania wote wanaotamani kupata huduma zinazofuata misingi ya Kiislamu wataweza kuzipata kule walipo kupitia matawi ya benki ya CRDB yaliyosambaa nchi nzima. Kwetu sisi haya ni mafanikio makubwa. Ubunifu unaendelea kuwa jadi yetu. Na leo hii tunakushukuru sana. Umetuzindulia huduma yetu mpya ya Al-Baraka. Nimekuwa nikitoa ahadi nyingi kila mwaka. Lakini nishukuru bodi yangu kwa kuendelea kutoa miongozo. Na leo hii nafarijika umekuwa mgeni wetu rasmi. Tunakushukuru sana. Benki ya CRDB ilikuwa ndio benki ya mwanzo kabisa kuja na mkakati mbele ya serikali yako kuonesha namna gani wako tayari katika kushirikiana na serikali katika kufikia malengo na dira ambayo Mheshimiwa Rais ulitoa ikiwemo namna gani tunaenda kukuza sekta muhimu za kiuchumi ikiwemo sekta ya uchumi. Bila shaka uzinduzi wa jengo hili ni hatua nyingine muhimu katika kuimarisha utoaji wa huduma za fedha kwa wananchi wa Zanzibar na maendeleo ya benki hii ya CRDB. Natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa benki ya CRDB kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha kwa kufanya maandalizi mazuri ya shughuli hii na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi. Nathamini sana heshima mlionipa. Asanteni sana.